need to reach out to the disadvantaged population in the country that is faced with hard economic times. Have a look at how the celebrations unfolded. Viongozi wetu na wawe watakavyokuwa na wafanye ukorofi watakavyofanya ukorofi, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kukontroli kila kitu. Sasa sisi litakiwa lokubwa kwenye tabu hizi na joto hili na dhiki hizi ni sisi kwanza turudi kwa Allah, tutambue teleza zetu na makosa yetu ya kuwapenda kuwashauri umma wa Uislamu umoja wao katika hii dunia na kushikana, kushika kizazi katika siku hii njema ya kuchinja, wasaidiane, wasaidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Na ni siku njema ya furaha, watu wafurahi, familia, tushikane kwa umoja. Mungu atupe nguvu, atupe afya, tuwe pamoja. Biashara ya mbuzi ni maelewano, na katika kuchinja inataka uchague yule mbuzi ambaye hajaumia, mbuzi ambaye yani labda hajafunjika mguu, na ni mbuzi ambaye ako na afya yake. Na tukiangalia soko wenyewe, mbuzi si ghali, ni maelewano. Wako mbuzi wa 7,000, wako mbuzi wa 8,000, wako mbuzi wa 9,000, inategemea na uwezo wako mfukoni. Now